leo hii nataka tuzungumzie kuhusu kwa nini tunaadhibiwa. Tujue kwa nini tunaadhibiwa na baada ya adhabu tunastahili kufanya nini. Kwa sababu ama jambo la maana sana ni kuwa na ushirikiano mwema na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu huyo ndiye uwezesha mambo yote kati ya wote. Kumbuka ya kwamba sisi hatukuwa na Mungu. Amen. Huu ufalme haukuwa wetu. Hatukuwa na Mungu, ni huruma tuliunuiwa na Mwenyezi Mungu. Nataka nianze sasa na wale ambao huwa wanalala. Leo ninaandika. Amen. Ukilala pia na kuandika mahali, nitawasoma baadaye. Kwa hivyo tuwe macho. Ni vibaya sana mwalimu asimame hapa afundishe na ulale, si ndio? Kwa sababu mtu anachukua muda mwingi sana kutafuta ama kuangalia haya maandiko ndio yanufaishe moyo wako, na hata moyo wangu pia nifanye nini? Ninufaike. Amen. Unapolala, hiki ni chakula ambacho kimekuja wakati huu wa saa saba wa mchana. Usipokula hiki chakula, kwa sababu ukikula kitakupea nguvu ya kuendelea mbele. Kwa sababu siri hapa ni kumjua Mungu kwa ile njia inayostahili. Kwa sababu tunaambiwa yeye ni mkamilifu. Ndio sisi pia tukamilike. Tutakapokamilika tutaishi ama kulingana na wito ambao tumeitiwa, ambao ni wa maisha adili. Amen. Na hatuwezi kuishi hayo maisha bila ya kufunzwa. Nitasoma katika 1 Petro 2:9 and 10. Na nitaenda mbio kwa sababu pia muda ni kidogo na maneno ni mengi. Ndio tuweze kupata ama tuweze kusikia neno la leo vile Mungu anataka tusikie. Lakini nitasoma. Lakini nyinyi ni ukoo mteule, makuhani wa mfalme, taifa takatifu, watu wake Mungu mwenyewe, mlioteuliwa kutangaza matendo makuu ya Mungu aliyowaiteni kutoka gizani akawaingizeni katika mwanga wake mkuu. Wakati mmoja nyinyi hamkuwa watu wa Mungu, lakini sasa nyinyi ni watu wake. Wakati mmoja hamkupokea huruma ya Mungu, lakini sasa tumeipokea. Hayo maneno tumekuwa tukiyafundisha siku kwenda nyingine. Amen. Kwa hivyo ni kuwakumbusha tu tujue ya kwamba sisi ni ukoo mteule. Wakati mmoja hatukuwa na Mungu, sasa tumepokea huruma ya Mungu. Hatukuwa tunapatia lakini sasa tumeipokea. Kwa sababu huyu Mungu tunamuita Mungu wa Israeli. Amen. Amen. Kwa sababu hao ndio wana wake wateule. Na sasa ndio naitanishwa na Mungu wa babu zetu ama Mungu wa Israeli. Lakini tunamshukuru kwa sababu pia amekuwa Mungu wetu. Mungu wetu kwa sababu wakati maalum, hebu tuone ilikuwa na wakati gani? Waefeso 1:4 and 5. Waefeso 1:4 mstari wa 4 na 5. Kabla ya kuumbwa ulimwengu, Mungu alituteua tuwe wake katika kuungana na Yashua ili tuwe watakatifu na bila itirafu mbele yake. Na kwa sababu ya upendo wake, Mungu alikuwa ameazimia tangu zamani kutuleta kwake kama watoto wake kwa njia ya Yashua. Ndivyo alivyopenda na kunuia. Amen. Kwa sababu Mungu tangu mwanzo alikuwa na mpango mzuri wa kutuleta kwake kwa njia ya Yashua. Na ndio wakaongea na wakaelewana na Mesia akajitolea, akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu ili tuweze kupata ile kibali cha kukubalika. Na ndio sasa ndio hapo tunasema sasa hata sisi watu wa mataifa tumekuwa ukoo mteule. Amen. Tumekuwa kati ya wale ambao ni wa ule mji. Hebu tuangalie hiyo Waefeso 1:13. Nyinyi pia watu wa mataifa mengine mliusikia ujumbe wa kweli, yani habari njema aliyowaletea wokovu, mkamwamini Yashua, naye Mungu ili kuonyeshana kuwa nyinyi ni wake akawapiga muhuri kwa kuwapeni yule Roho Mtakatifu aliyetuahidia. Amen. Mungu ni mwenye upendo mwingi sana na ni mwaminifu sana na ni mwenye fadhili nyingi, mpaka hasa tumeshirikishwa Roho wake Mtakatifu. Mungu maandiko yanasema Mungu ametujalia kile chochote ambacho tunahitaji ili tuishi maisha ya kumcha yeye. Amen. Kwa sababu ukiwa na Roho wa Mungu uko na Mungu. Amen. Ukimkubali Mungu, umekubali Roho wake Mtakatifu na kubali Mesia, hiyo sasa unakuwa na ushirikiano. Kwa sababu maandiko mengine yanasema
hata kwa njia ya Roho Mtakatifu Mungu amefanya makao ndani yetu, kwa sababu ashaka kutufanya kuwa watu wake. Amen. Kwa hivyo tumepigwa muhuri na Mwenyezi Mungu kwa kutujalia Roho Mtakatifu. Hivyo ni kutuonyesha ya kwamba sisi ni wake kamili. Amen. Na ndio tumeambiwa kwamba wakati mmoja hatukuwa na Mungu, kwa sababu tulikuwa tunaishi kulingana na mitindo ya ulimwengu huu. Tulikuwa tunafanya mambo kama watu ambao hawamjui Mungu. Lakini sasa tushakuwa watu wa Mungu. Tushakuwa na baba. Hatukuwa na baba. Amen. Tushakuwa na baba wa milele sasa. Simaanishi baba wale wazazi wetu. Tushakuwa na baba wa milele. Lakini wakati mmoja hatukuwa. Nataka tuangalie katika Yohana 1:12 and 13. Kwanza nataka tuelewe sisi ni akina nani mbele ya Mwenyezi Mungu, na ndio tujue kwa nini wao tunaadhibiwa. Si lazima kwanza tujijue. Tujue kwamba sisi ni wana wake kamili. Amen. Ndio sasa tujue ni kwa nini tunaadhibiwa, kwa sababu ule ambaye maandiko inasema yule ambaye anampenda mwanawe umrudi. Amen. Yani umtandike kiboko. Amen. Ndio ayaokoe maisha yake na kuzimu. Yohana ni 1:12 and 13. Lakini wale waliompokea, wale waliomwamini, aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu, ambao walizaliwa si kutokana na uwezo wa binadamu wala nguvu za kimwili wala mapenzi ya mtu, bali kutokana na Mungu mwenyewe. Amen. Wale ambao walimpokea na wakubali, kwa sababu maandiko alikuja kwa watu wake mwenyewe. Hao hawakumkubali, hawakumpokea. Wale waliompokea sasa ni sisi. Amen. Hapo sasa ndio tunapatikana watu wa mataifa. Amen. Wale ambao tulimpokea na tukamwamini. Maandiko yanasema aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Amen. Kwa hivyo sisi tumejua vizuri ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu ambao walizaliwa si kutokana na uwezo wa binadamu au nguvu za kimwili, bali kutokana na Mungu mwenyewe. Amen. Na ndio nataka tusome katika Zaburi 95:7. Maana yeye ni Mungu wetu, nasi ni watu wa kundi lake, ni kondoo wake anaowachunga. Laiti leo mungenisikiliza ama mungesikiza sauti yake. Amen. Kwa hivyo ndio nasema, maana yeye ni Mungu wetu, nasi ni watu wake, kondoo wake kujichungia. Na ndio Mesia anasema yeye ni mchungaji wa nini? Wa kondoo. Amen. Walio wake anawajua, nao walio wake Mesia anasema yeye ni mchungaji wa kondoo. Walio wake huwa wanamsikia ama wanasikia sauti yake. Amen. Sisi ni watu wa Mungu. Sisi ni ukoo mteule, makuhani wa mfalme. Mungu ametuita kama makuhani watakatifu kutolea dhabihu za kiroho. Ametuita kama wafanyikazi pamoja na yeye. Ametuita tukawa wana katika ule ufalme. Kwa hivyo in short, sisi ni wana wa Mungu. Sisi tuko kati ya wale ambao aliwateua kabla ya mbingu ama dunia kuumbwa, kwa mpango wake alionuia. Na ndio leo hii tunaitanishwa. Hata tunamshukuru Mungu sababu tunaitanishwa na jina lake. Hebu sasa tuangalie tuone katika Amos 3:1 and 2. Tuone sisi ambao sasa tunaitanishwa na Mwenyezi Mungu. Sasa naye Mwenyezi Mungu anasema nini kuhusu sasa? Kwa sababu tunaona ufalme huu haukuwa wetu, ulikuwa wa wana wa Israeli. Na tunaambiwa mambo yote yalikuwa ya sheria, imani ya kweli, kushirikishwa utukufu na mengine na ahadi za Mungu. Hayo yote. Hebu tusikie kutoka katika Amos 3:1 and 2. Enyi Waisraeli, sikizeni neno la Mwenyezi Mungu alilosema dhidi yenu, enyi taifa nzima alilotoa nchini Misri. Kati ya mataifa yote ulimwenguni ni nyinyi tu niliowachagua, kwa hiyo nitawaadhibu nyinyi kwa sababu ya uovu wote. Amen. Mungu sasa anaongea. Sasa hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu, anasema kwa sababu yeye ndiye ametuchagua kati ya mataifa yote ulimwenguni, ni nyinyi tu niliowachagua,
kwa hiyo nitawaadhibu nyinyi kwa sababu ya uovu wenu wote. Amen. Amen. Hivyo ni kumaanisha sisi ni ama tukasema sisi ni ukoo mteule. Mungu ametutenga kando na mataifa mengine ili tuwe watu wake binafsi. Anasema lazima tuwe watakatifu kwa sababu na yeye pia ni mfanya nini? Ni mtakatifu. Kwa hivyo tunapoenda kinyume na mipango yake, kwa sababu wakati alipomuita Ibrahim alimwambia fuata mwongozo wangu na kuishi bila nini? Bila lawama. Unapoenda kando ama unapoenda kinyume na mpango wake, basi kiboko lazima iwe juu yako. Kwa sababu tunaona dhambi zetu ndizo zinafanya Mungu akae mbali nasi ama atufiche uso wake. Akasema atakuwa pamoja nasi tuko pamoja naye, lakini tukimwacha atatuacha. Dhambi zetu zinazofanya akae mbali nasi. Kwa sababu kuna Mungu ni mwaminifu. Maandiko yanasema Mungu alimuonyesha Moses njia zake. Amen. Hata nasi pia ametuonyesha, ametupa mwongozo. Hebu tuangalie katika Walawi 18. Walawi 18. Tuone anasemaje. 18 kuanzia 1 mpaka hapo 5. Mwenyezi Mungu alimwambia Mose, waambie watu wa Israeli hivi, watu wake sasa. Watu wake. Amen. Wale ambao wameteuliwa. Waambie watu wa Israeli hivi, mimi ndimi Mwenyezi Mungu wenu, kama msifanye kama wafanyavyo watu wa nchi za Misri ambako mlikaa. Wala msifanye kama wafanyavyo watu wa nchi ya Kanaani ambako nawapeleka. Kama msifuate mitindo yao. Nyinyi mtafuata maagizo yangu na kuyashika masharti yangu, mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Kwa hiyo ili mtu apate kuyaokoa maisha yake, mnapaswa kuyashika masharti yangu na maagizo yangu, mimi ndimi Mwenyezi Mungu. Mungu ametutengenezea ama ametupa ule mwongozo. Ametufundisha jinsi tunastahili kuishi ama kuenenda ama kutenda. Kwa hivyo tunaambiwa tusifanye kama hao wengine. Amen. Kwa sababu sisi ni wateule wake. Ni taifa takatifu, wateule wa Mwenyezi Mungu. Ni ukoo mteule. Mungu ametupa mpangilio wa jinsi tunastahili kuwa tukiishi, tukitenda hata tukienenda. Unapoenda kando na njia zake, lazima uadhibiwe. Na ndio nataka tuangalie katika 2 Samuel sasa. Tuone wakati Mwenyezi Mungu alikuwa anazungumza na Daudi kuhusu Solomon. Yale maneno yalitoka kinywani mwake kuhusu Solomon, kwa sababu vile hao wana Waisraeli ambao wameteuliwa, nasi pia vile tumeteuliwa tu kama hao, na tukaitanishwa na huyu Mungu kwa sababu ameshatukubali. Hata nasi pia tulishamwamini na tukampokea, tukawa wana katika ufalme huu. 2 Samuel 7:14. Mimi nitakuwa baba yake, naye atakuwa mwanangu. Amen. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu akiongea na Daudi kuhusu Solomon mwanae. Amen. Nataka hapo tusikie vizuri. Mimi nitakuwa baba yake, naye atakuwa mwanangu. Akifanya maovu, nitamrudi kama wanadamu wanavyorudi wana wao kwa vimbi. Amen. Kwa hivyo hata nasi pia tukifanya maovu, Mwenyezi Mungu ataturudi ama kama vile wanadamu huwa wanarudi wanao kwa vimbi. Na ndio sasa nilikuwa topic ilikuwa nasema kwa nini tunaadhibiwa? Ni kwa sababu ya kuenda kando ama kinyume na mipango ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu tulipoamini, tulipompokea, tulipoamini, kuna ule mpango ama kuna ule mwongozo ambao tulipewa. Unapoenda kando na njia za Mwenyezi Mungu, lazima upate adhabu. Kwa sababu yeye ni mtakatifu na lazima pia nasi tuwe watakatifu. Sasa nataka tuangalie baada ya adhabu. Kwa sababu tunapoadhibiwa, hapo sasa ndio pia huwa tunapoteza njia. Kwa sababu mara mingi watu huanza kusema mambo mengi sana. Amen. Mwingine anasema hata hiyo faili si yangu, ili ni ya nani? Kwani ikiwa Mungu anajua yote. Anajua yale kuzimu na uharibifu wake. Mienendo yako, jina lako, amekuita kwa jina, anakujua. Ukisema faili si yako, unataka kumaanisha Mungu amepoteza, huwa anaongea uongo? Ama anapoteza ukweli?
Wale ambao tunamjua Mungu vizuri ama kidogo ili tunamjua. Tunajua yeye ni mwaminifu na uamuzi wake huwa ni wa haki. Matendo yake hayana nini? Hana dosari. Unapoenda kujitetea, kwa sababu wengi hapo ndio huwa tunajitetea, tunakutana na marafiki zetu, tunajitetea, tunasema mambo mengi sana. Mtindo huu usiuli, nafikiri ulianza tu pale kale, kwa sababu ule Adam akisema ni nani? Alisema ni nani? Ule ambao uliletea. Unaona? Kwa sababu mara mingi hatutaki kukubali makosa. Amen. Na unajua, hebu niwaambie, ni vizuri tujue kwamba wakati ambao hujakubali makosa, ujue hautapona. Amen. Hakuna kupona, si ndio? Kwa sababu usipokubali makosa uanze kutubu, utapona. Unapoanza kusema Mungu, wengine wanakusema, hapana, hata hayo maneno tulikuwa tumeyazungumza. Ulikuwa unazungumza na nani? Kwani mpaka saa hii hujajua? Ikawa wale wanaomcha Mungu wakawa wanaongea. Amen. Mbele yao ukaletwa kitabu, ukaandikwa kumbukumbu ya yale ambao maneno walikuwa wanaongea. Chunga sana maneno angalia wakati unaongea, hata unaongea ukiwa wapi. Amen. Kwa sababu usije ukaibisha ufalme wa Mwenyezi Mungu ama ukaibisha Mungu. Kwa sababu unapoenda kusema hata tulikuwa tumeyazungumza, wewe si ujiulize ni nani mlikuwa mnazungumza naye. Tena ujue wewe ni mteule wa Mwenyezi Mungu, wewe ni mtu wa Mungu. Unajua macho ya Mwenyezi Mungu uona kila kitu. Unajua Mwenyezi Mungu anakuangalia asubuhi, saa saba, mchana, usiku, kwa sababu unajua yeye halali, si ndio? Huwa anakuangalia kila wakati, huwa anakusikiza kila wakati, huwa anakuangalia. Sasa kwa nini usije ukisema maneno mengi? Mara hata huwa ni nani anakuonea? Mungu alikuita nani alikuita hapa? Si Mwenyezi Mungu ndiye alikuita. Si ndiye amekuteua. Unajua ule mzazi ambaye anapenda mtoto wake akiwacha njia lazima afanye nini? Ampe adhabu. Si ndio? Tunapopata adhabu ya Mwenyezi Mungu tusiwe na maneno mengi. Kwa sababu tukisoma katika katika Methali, nataka tuongeleze katika Methali, kwa sababu tumeona pale ikiwa utafanya maovu kiboko itakuwa juu yetu. Nataka tuangalie katika Methali tusikie naye Methali ni 18 mstari wa 7. Kinywa cha mpumbavu umwangamiza mwenyewe, mdomo wake ni mtego wa kumnuza yeye mwenyewe. Kinywa cha mpumbavu umwangamiza mwenyewe. Maneno ya mdomo wake huwa ni mtego wa kumtega. Amen. Na ndio tunaambiwa mara mingi tusiwe watu wa kusema mengi. Kwa sababu panapo maneno mengi, hapo bado dhambi huwa ni nyingi. Kwa sababu mara mingi wakati tumekasirika huwa tunaongea zaidi. Tunaambiwa kinywa cha mpumbavu umwangamiza mwenyewe, mdomo wake ni mtego wa kumnaza yeye mwenyewe. Tuangalie sana maneno ya vinywa vyetu. Wakati unapoadhibiwa, usiwe na muda mwingi wa kung'ang'ana na Mungu na kuonyeshana mbele ya marafiki zako wewe una dhambi. Maandiko yanasema kwamba hakika katika Mhubiri 7:20, hakika hakuna mwanadamu atendaye mema daima. Hakuna mwanadamu aliye safi mbele ya Mwenyezi Mungu. Wakati tunashinda kusema maneno mengi, kwa nini? Unajua Mungu atulipishi kama tunavyostahili. Amen. Atulipishi kulingana na uovu wetu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu angetuangalia makosa yetu. Kusema kweli, unaona kwa ile gate iko pale nje, hakuna mtu angeingia huko ndani. Amen. Angetuangalia kila mtu dhambi zake zote. Yeye angalie moja kwa moja. Ile gate hatuwezi pita. Kwa sababu wakati ataleta kile kichungi, atakuja unapimwa, unaambiwa hapana, rudi kwanza ukatubu dhambi zako. Kwa sababu huwa tunakosea kila wakati. Tukiongea, tukifikiria na tukivunja hata amri, kanuni na maagizo, sheria na masharti. Maovu yetu ni mengi. Sasa unaambiwa usiwe na maneno mengi. Kwa sababu unaambiwa achungae mdomo wake na ulime wake ujiepusha na matatizo. Amen. Hapa nataka tujue ya kwamba unapopata adhabu ya Mwenyezi Mungu,
Sasa sio wakati wa kububujikwa na maneno. Amen. Sio wakati ushinda ukisema sema ama ukisema mambo mengi. Chukua nafasi hiyo kujiona kuwa wewe ni mwenye dhambi. Kubali ya kwamba umekosa ndio uweze kutubu. Usio kama ule Mfarisayo. Unakumbuka historia ya Mfarisayo na mtoza ushuru? Amen. Mfarisayo unajua yeye alienda akajigamba sana. Kwa sababu alikuwa anajifanya kuwa ni mwema. Usijifanye kuwa ni mwema. Hapana. Unapopata adhabu ya Mwenyezi Mungu, jifunze mambo ya kunyenyekea. Tunaambiwa achungaye mdomo wake na ulimi wake ujiepushe na matatizo. Lakini wale wanaopenda kuutumia watakula matunda yake. Amen. Wewe ambao unapenda kutumia ulimi wako na mdomo wako kububujikwa maneno yasiyo na hekima, unaambiwa utavuna, ama ndio na Maandiko yanatuambia kile Mungu aliahidi, kile ambacho unapanda ndicho utafanya nini? Tuangalie katika Mithali Mhubiri 5 hapo mbili. Mhubiri 5:2. Tunaambiwa namna gani? Fikiri kabla ya kusema, wala usiwe mwepesi kusema chochote mbele ya Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni nawe uko duniani, kwa hiyo usiseme mengi. Amen. Tukasema wakati watu ambao ni wa Mungu, wakati wanaongea, maneno yetu huwa yanaandikwa. Amen. Vitabu vikafunguliwa, alafu kikafunguliwa kitabu kingine cha uhai. Hizi vitabu ambavyo vilifunguliwa ni yale mambo ambao huwa tunafanya, tunatenda, tunasema, kwa sababu yote huwa Mungu huwa amesikiza ama huwa anasikiliza. Na ndio unaona tuna watumishi wengine katika ufalme huwa wanachukua rekodi zetu za kila siku. Amen. Siku na ule mtumishi huwa anaandika kuandika. Ni yale mambo ambao huwa tunafanya, tunafikiria, tunatenda, ni mienendo yetu, ni matendo yetu, ni maneno yetu. Ndio ile siku, kwa sababu vitabu vitafunguliwa. Chunga sana maneno ya kinywa chako. Usiwe mwepesi kusema chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Usiwe mtu wa kububujika maneno kama mtu ambaye haelewi. Kwa sababu vile unavyosema mengi ndio bado unaendelea kujinyonga ama kujiingiza katika tabu. Ukisoma hapo mstari wa 6 inasema nini? Angalia mdomo wako usikuingize dhambini. Kwa hivyo unaposema mengi unaweza jiingiza kwa dhambi. Kumbuka ya kwamba umeadhibiwa kwa sababu ya uovu wako. Tena unaendelea kuwa na maneno mengi. Si ni kama kidonda pia unaendelea kuifungulia kabisa, si ndio? Ukiosha sana si itatoa damu. Usiwe unaambiwa angalia mdomo wako usikuingize dhambini, alafu ikupasi kumwambia mjumbe wa Mungu kwamba uko nuia kutenda dhambi. Ya nini kumfanya Mungu akasirike na kuiharibu kazi yako? Tunaambiwa pia tusimwongezee kazi. Amen. Kwa sababu unajua unapoongea zaidi ndio bado ushirikiano wako na Mungu unaendelea kuharibika. Alafu ifike mahali uanze kuambia mchungaji ama mtumishi wa Mwenyezi Mungu, huku wewe kufanya nini? Akuombee kwa nani? Ndio uweze kupona ama upate ule uponyaji. Ndio tunaambiwa tusiwe na watu wa maneno mengi, kwa sababu unajua Mungu wetu huwa haongei mambo kwa kubahatisha. Amen. Unajua mwanadamu anaweza kuongea maneno hata akuwekelea, si ndio? Kwa sababu Mungu tu ndiye mwenyewe, huyo ndiye tu mwaminifu. Na maneno yake huwa ni ya kweli na ya kuaminika. Amen. Unaambiwa katika maneno yake usiongeze neno hata moja asije akakukaribia, asije akakuonya, kwa sababu maneno yake tu peke yake hayo ndiyo ya kuaminika. Uwe mweneje tu gani kile? Maneno ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli na ya kuaminika. Unaambiwa kwa hivyo anaposema wewe ni mwovu ama anaposema umemkosea ama umetenda dhambi ama umevunja amri, yani anapokuonya, anapokuadhibu, sasa usibishane. Kuwa na huyo moyo wa kupokea maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kuyakubali
kwa sababu maneno yake ni ya kweli na ya kuaminika. Tunaambiwa tusiongeze maneno katika maneno yake, kwa sababu asije utupiga. Nataka tuangalie katika Ayubu ni 8:1-4. Tusikie naye alikuwa anasema nini. Ndipo Bildadi Mshuhi akamjibu Yobu, utasema mambo haya mpaka lini? Amen. Amen. Huyu alikuwa bado alikuwa na maneno mengi sana. Sasa akamuuliza huyu, naye ni wale wazee walikuwa naenda kumfariji. Mpaka lini maneno yako yatakuwa matupu kama upepo? Amen. Wakati unapoongea maneno ama unapoongeza maneno kati ya yale Mwenyezi Mungu ameongea, yako yanakuwa ni matupu. Amen. Hayana msingi. Kwa sababu wewe unaongea kwa kubahatisha. Unajua macho ya Mwenyezi Mungu huona kila kitu. Amen. Uchunguza mtu mwema na mtu mbaya. Na unajua wakati Samueli alikuwa ameenda pale kwa ile nyumba ya Jesse kuangalia mtumishi. Unajua yeye alienda akaona ule Jesse alikuwa na wanaume wengi sana. Amen. Aliona Eliabu akasema, Samueli akajisemea moyoni mwake, mpako mafuta wa Mwenyezi Mungu ni mgani? Ni Mungu. Naye akamwambia, mimi siangalii kama binadamu wenye kufa ambao wanaangalia nje, wanaangalia sura ya nje. Amen. Mimi huangalia ndani ya moyo wa mtu. Kwa hivyo uamuzi wa Mwenyezi Mungu anapotoa, hata kwa sababu anatoa kwa sababu ameangalia ndani. Amen. Anajua kila kitu. Mungu anajua yote. Kwa hivyo anapoenda kutoa uamuzi wake, anakuwa ameangalia kutoka ndani. Sasa huyu anaulizwa, haya maneno yako ambao hayana msingi, haya maneno yetu ambao huwa tunasema hayana msingi, unaulizwa utayasema mpaka lini? Kwani wadhani Mungu upotosha haki? Au je, Mungu mwenye nguvu upotosha ukweli? Ni swali pia tunaulizwa. Mungu upotosha ukweli au anapotosha haki? Tunaambiwa basi tusiwe na maneno mengi, kwa sababu hayo tumeona ni mtego wa kutunasa sisi wenyewe. Kwa hivyo tusiwe na maneno mengi, kwa sababu tunaambiwa ajiepushaye na hayo maneno mengi ujiokoa na matatizo, kwa sababu maangamizi yakija hayatampata. Kama watoto wako wamekosea Mungu, yeye anawalipisha matokeo ya uhalifu wao. Amen. Amen. Mungu yaani wakati anapotoa hukumu yake, yeye hutoa kwa haki, kwa sababu tumesema matendo yake hayana dosari, hukumu zake ni za haki. Na ndio sasa tunaona wakati tunapoadhibiwa tusiwe na maneno mengi sana, kwa sababu tunasahau ya kwamba Mungu wetu pia akuangi mbali nasi. Amen. Kwa sababu ukisoma katika Yohana Yohana 15 mstari ni wa 23 14, John 14:23. Yashua akamjibu, mtu akinipenda atashika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja na ukaa naye. Amen. Kwa sababu kwa njia ya Roho wa Mungu, yeye ashafanya makao ndani yetu. Yeye sio Mungu ako mbali. Amen. Ukisoma katika Yeremia 23, haya maneno tutapata hapo, kwa sababu Yeremia 23 mpaka 24. Tusikie Mungu anasema nini kuhusu sasa yeye mwenyewe, kwa sababu mara mingi anapotoa hukumu zetu tunakuwa na maneno mengi sana, kana kwamba hajaona, kana kwamba alikuwa mbali ama alikuwa usingizi. Amen. Mimi ni Mungu aliye karibu, si Mungu aliye mbali, kwa sababu Mungu wetu anaishi ndani mwetu. Amen. Je, mtu aweza kujificha mahali pasiri hata nisiwezi kumuona? Ni swali tunaulizwa. Anaweza? Hapana.
Hamjui kuwa mimi Mwenyezi Mungu nipo kila mahali mbinguni na duniani? Mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Amen. Mungu amejaa kila mahali. Kwa hivyo hata wakati huo ambao ulikuwa unapotosha ukweli, alikuwa wapi? Alikuwa hapa. Kwa hivyo uamuzi wake akitoa, anatoa uamuzi wa haki, kwa sababu kila wakati ako pamoja nasi. Kwa sababu hata sisi tukiamka asubuhi na tukiomba, tunaambia Mungu, ukubali ufalme wako uwe pamoja nami. Nikienda nikirudi, tembea pamoja nami. Nitangulie. Unapoambia Mungu akutangulie, kwani si umeomba usaidizi ama atembee na wewe, ashinde na wewe, akikuangalia na akikuongoza? Amen. Unapoenda kando, utaki pia aone? Amen. Unataka pia tukubali aone, si ndio? Hapo tukubali aone pia. Hata ukiingia mahali utaingia, tukubalie Mungu aone. Amen. Kwa sababu tusimfurahie tu wakati anatulinda. Amen. Wakati tunapobarikiwa, lakini tunapotenda kinyume, pia tufurahie anapotuonya. Amen. Kwa sababu anayempenda mwanawe umuonya mapema ili ayaokoe maisha yake na kuzimu. Ukiangalia katika Zaburi 139, hayo maneno utayapata tu hapo ya kusema Mungu anajua yote, kwa sababu anajua ukiamka na ukisimama, ukienda na ukirudi. Amen. Amen. Anajua shughuli zako zote, anajua mipango yote, hata kabla hujatenda anajua yale ambao unawaza moyoni mwako. Na ndio tunasema, ama ukisoma katika Waebrania inasema hakuna kiumbe ambacho kimefichika mbele ya Mwenyezi Mungu. Amen. Kwa hivyo hapo nataka tuelewe kwamba tunapo ni vigeugeu, ni wajanja, ni waongo. Amen. Lakini Mwenyezi Mungu ndiye mwaminifu. Tutamwamini kwa maneno yake, tutayaamini yale maneno anasema, na tukishayaamini, kwa sababu tukiyapokea, tutakubali kuwa sisi ni wenye dhambi na tutapona haraka, kwa sababu tutachukua hatua. Amen. Pale akiongea na Suleimani na Daudi alisema, lakini sitamuondolea fadhili zangu. Amen. Akifanya maovu nitamrudi kama vile wanadamu wanavyowarudi wana wao, lakini sitamuondolea fadhili zangu. Hizi fadhili za Mwenyezi Mungu hatuwezi tukazipata kwa urahisi ikiwa tunagaidi, ama ikiwa sasa tunaanza kusema mambo mengi kuonyeshana kwamba hatujakosea, ama kuonyeshana kwamba sisi ndio tuko na haki, Mungu hana haki. Huyu Ayubu akaambiwa, Mungu apotoshi haki na apotoshi ukweli. Na wale ambao tunaendelea kusinzia bado ninaandika, kwa sababu ninawaona tu. Tunasema mambo yetu mbele ya Mwenyezi Mungu yako wazi. Amen. Mioyo yetu, mawazo yetu, kwa sababu unajua moyo wa mtu ni mdanganyifu. Amen. Matendo ya mtu huonekana sawa machoni pake, lakini Mwenyezi Mungu upima nia, upima mawazo ya mtu, upima moyo wa mtu. Moyo wa mtu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Hakuna awezaye kuuponya, hata mwenye huyo moyo. Mwenyezi Mungu ndiye huwa anaweza. Hakuna anaweza kuponya ama kuelewa. Maandiko yanasema mimi Mwenyezi Mungu. Hiyo ni Yeremia 17. Kuanzia hapo mstari nafikiri wa 9. Yeye ndiye upima na kuchunguza mpaka ndani ya moyo wa mtu. Amen. Mpaka ndani ya moyo wa mtu. Na hivyo umtendea kila mmoja kulingana na mwenendo wake kadri ya matendo yake. Amen. Kwa hivyo uamuzi wa Mwenyezi Mungu anapoenda kutoa, ama adhabu yake akitoa, kusema kweli huwa amechunguza kila kitu, huwa amechukua kila kitu. Tusirudi kusema mengi baada ya kuadhibiwa. Amen. Unajua pale mwanzo nikasema tu, ama maandiko yanatuambia watu wangu wangamia kwa kutolijua. Amen. Unapoenda kusema mengi, kumbuka unajiletea maangamizi. Ni vizuri leo neno la Mwenyezi Mungu limekuja leo ili tujifunze na tujue. Ndio kwa sababu maandiko yanasema wakati atakapokuja, hiyo hebu niangalie Malaki, acha niwasomee hiyo Malaki pia ndio tujue, kwa sababu adhabu ya Mwenyezi Mungu sio kwamba itakosa. Amen. Amen. Lazima kukirekebisha kabisa, kwa sababu hebu tusikie katika Malaki 3.
Kuanzia hapo mstari wa 2. Lakini nani atakayestahimili siku hiyo atapokuja? Amen. Amen. Ni sasa haya ni maneno yalikuwa yanazungumziwa kuhusu Mesia. Si alishakuja? Haya. Ni nani atakayesimama kustahimili atakapotokea? Ni maswali tunaulizwa leo hii. Kwa sababu asubuhi tukaambiwa neno la Mwenyezi Mungu ni hai, si ndio? Ni maswali tunaulizwa. Yeye ni kama moto mkali usafishao chuma. Moto mkali usafisha nini? Chuma. Kusafisha chuma si unatumbukiza ama unakitia katika moto mkali. Ndio uchome. Unajua ubora wa fedha ama dhahabu uchoma kwa nini? Kwa moto. Unatumbukiza kwa moto mkali ndio uchome utoe kutu, si ndio? Yeye ni kama sabuni ya ndogo. Yeye atakuja kuhukumu kama mtu asafishaye na kutakasa fedha. Kwa hivyo hii mambo ya kusuguliwa ama kunyoroshwa ni mambo itaendelea. Amen. Tunaambiwa yeye atakuja kusafisha, yeye atakuja kuhukumu kama mtu asafishaye na kutakasa fedha. Atawasafisha wazao wa Lawi kama mtu afuavyo dhahabu au fedha, mpaka wamtolee Mwenyezi Mungu dhabihu zinazokubalika. Amen. Kwa hivyo wakati ambapo tutakuwa wakamilifu, ndio labda adhabu ya Mwenyezi Mungu itafanya nini? Kwa sababu unajua ukiwa mkamilifu, si Mwenyezi Mungu ni wa haki. Amen. Yeye ni wa haki. Unajua ule ambaye ametenda mambo maadilifu, maandiko yanasema ni nani? Atendaye maadilifu ni mwadilifu kama vile baba yetu. Amen. Naye atendaye dhambi ni wa nani? Mungu ni wa haki. Mungu hawachanganyikiwi. Unajua wanadamu wanasema kitu kitamu ni kichu. Wanadamu wanachanganyikiwa sana. Tunaambiwa tusiwe watu kuchanganyikiwa. Tulea kwamba Mungu ni wa kweli. Na anasema mpaka wazao wa Lawi atawasafisha wazao wa Lawi kama mpaka watoe dhabihu ambazo zinakubalika. Kwa hivyo tusipotoa dhabihu zile ambazo zinakubalika, lazima adhabu ikuje. Mpaka wakati tutanyoroka ama tutanyooka na tutende ama tuishi kulingana na wito ambao tumeitiwa, ambao ni wa maisha hadili. Tukitenda utakatifu kama Mungu anavyopenda tuwe watakatifu. Sasa nataka tuangalie katika sasa tumejua kwa nini tunaadhibiwa. Baada ya adhabu yale wote tunasema, nataka sasa tuangalie tunastahili kufanya nini. Hapa nataka kuzungumzie kuhusu kunyenyekea. Amen. Kwa sababu pale ule Mungu akaambia ule Solomon, lakini fadhili zangu sitamuondolea kama vile nilivyoziondoa kwa Sauli. Amen. Amen. Usiku pasa alikuwa anafundisha, alikuwa anasema Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhili nyingi. Na tukafundishwa. Asante sana pastor kwa neno lako la usiku, kwa sababu pia niliona inaguza hata maneno yangu ya leo. Akatufundisha kuhusu hizo fadhili za Mwenyezi Mungu. Lazima tufanye nini? Wale tuliokuweko tuliambiwa nini? Lazima tuchukue hatua. Kwa sababu hatuwezi sema Mwenyezi Mungu ana fadhili nyingi alafu tukae ama turegee bila kuchukua hatua. Tukichukua hatua sasa ndio tunapona. Amen. Kwa sababu tunapochukua hatua sasa ndio tunapona, kwa sababu tunaanza kunyenyekea. Mungu anataka nini? Mungu anataka maandiko yanasema katika Isaiah 66, dunia na vyote vilivyomo ni mali yake, lakini anachojali ni mtu asikiapo, ni mtu anayetetemeka anaposikia neno la Mwenyezi Mungu. Amen. Ni mtu aliye na majuto. Katika kama maandiko yanauliza, simba akiguruma nani asiyetetemeka? Amen. Mwenyezi Mungu akiongea, nani asiyetetemeka achukue hatua? Kwa sababu Mungu anataka huyo mtu ako na moyo. Amen. Wa kunyenyekea, mtu ambaye ako na majuto. Lakini sio mtu anaanza kusema mambo huyo kusema mengi anaenda kinyume na mpango wa Mungu. Amen. Tunaambiwa Mungu anataka huyo mtu wa kunyenyekea. Na Mungu naye ni mwenye huruma nyingi, mwenye fadhili nyingi. Kwa sababu ukisoma katika Isaya, nataka kuangalia tu Isaya kidogo 1:18. Tuanze hapo. Isaya 1:18. Mwenyezi Mungu asema hivi, njooni basi tuojeane, ingawa na madoa mekundu ya dhambi mtatakazwa na kuwa weupe kama theluji.
Mandoa yenu yajapokuwa mekundu kama damu, mtakuwa weupe kama sufu. Amen. Mungu ametupa nafasi. Wakati unapoadhibiwa, Mungu amekupa nafasi umrudie. Amen. Uwe na moyo wa majuto, moyo wa kutetemeka, kwa sababu umesikia simba angefanya nini? Akiguruma. Kwa sababu simba akiguruma, nani asiyeogopa? Tunaambiwa Mungu amepeana nafasi tuende tuongee kuhusu dhambi zetu. Enda na ujitetee, chukua hatua, nyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu, enda ujitetee mbele zake Mwenyezi Mungu, na mambo yako yatakuwa sawa. Amen. Hebu nataka tuangalie hizo Yeremia 8:4-6. Yeremia 8:4-6. Wewe Yeremia utawaambia kuwa mimi Mwenyezi Mungu nasema hivi: mtu akianguka, je, ainuki? Na akipotea, je, airudi njia yake? Ni maswali tunaulizwa. Mungu anataka tumrudie tena, kwa sababu umekwisha anguka, ukiadhibiwa si umeanguka. Amen. Kwa sababu unajua hakuna kitu cha maana kuwa na ushirikiano na Mungu. Amen. Kwa sababu wakati umeanguka anakuambia kaa kando. Amen. Enda kwanza utubu nini? Dhambi zako. Si umeanguka? Kwa sababu mahali alikuwa amekuweka sasa umeshuka. Yaani umeshushwa. Amen. Amen. Sasa unaambiwa mtu akianguka njia inuka. Sasa ni wakati wa kuamka sasa. Sio wakati wa kusema mengi. Unaambiwa mtu akipotea njia airudi. Sasa Mungu anataka turudie njia yake, kwa sababu amefungua nafasi tuende tuojiane kuhusu uovu wetu. Amen. Mbona basi watu hawa wameacha njia iliyo sawa na kuendelea katika upotovu wao? Wanashikilia miungu yao ya uongo na kukataa kunirudia mimi. Hapo ndio unaona mara mingi tunachelewa sana katika kumrudia Mungu, kwa sababu mara mingi tunaanza kushikilia mambo ya uongo. Tunashinda kujipiga kifua ati kwamba hatuna dhambi, baada ya kutolea kwamba mwenye amekuadhibu yeye ni wa haki na apotoshi ukweli, ndio uweze kupona, uchukue hatua mara moja. Kwa sababu mara mingi tumesema watu wanasema mambo mengi. Mimi nilisikiliza kwa makini, lakini wao hawakusema ukweli wowote. Amen. Hapo ndio tunapotelea. Kwa sababu nilikutana na dada Deborah. Baada nimwambie maneno ya kunyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu, kwa sababu nimeadhibiwa. Sasa mimi naanza kujifanya kuwa vile sina dhambi. Amen. Naanza kumuelezea yale mambo yaani unakuwa na story nyingi ambayo haina maana. Tumesema kinywa chake cha mpumbavu huwa ni mtego ujitega mwenye. Tusiwe na mambo kama hayo, kwa sababu hayo Mungu, unajua masikio Mwenyezi Mungu ametegea wale watu wake, si ndio? Waadilifu, kwa sababu anataka kusikia unapoenda mbele zake unasema nini, unapoongea na muamini mwenzake kama ule dada yako ama ndugu yako unasema nini. Si unasema haya maneno huwa yanaandikwa. Sasa unapoenda kusema mambo kama hayo ambao hayana msingi, katika faili yako ni kitu gani inaandikwa hapo? Wewe utapona haraka kweli? Utachukua na ndio unaona wakati mwingine tunapewa adhabu, ama tunapoomba tuende nje tukatubu dhambi zetu. Tukienda huko sasa hata tunakaa sana, kwa sababu baada tuchukue hatua, tueleze, tuambie Mwenyezi Mungu yote, tukiri dhambi zetu, kwa sababu Mungu anataka tumpee mioyo yetu. Amen. Tuiweke wazi mbele zake, kwa sababu yale ambayo yote tumetenda, tukasema hakuna kiumbe kimefichika mbele zake Mwenyezi Mungu. Yale yote tumetenda, yale tumesema, yote yako wazi mbele zake. Sio kwamba hajui, hata wakati anapokuuliza swali huwa anajua, si ndio? Sio kwamba ati hajui, anajua. Lakini kwa sababu nao unajifanya zungura mjanja, unaanza kusema mambo mengi kando ya ile swali umeulizwa. Hiyo yote haiwezi kukusaidia. Anasema hapa, mimi nisikiza kwa makini, lakini wao hakusema ukweli wote. Hakuna mtu anayetubu uovu wake wala kujiuliza nimefanya nini. Kila mmoja wao anashika njia yake kama farasi akimbiliao moja kwa moja vitani. Tuseme maneno ya ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu. Amen. Kwa sababu yeye amekwisha kuona kila kitu. Tusifikiri ya kwamba atuone ama ajui. Kwa sababu tukasema pale
Daudi akauliza nikimbie wapi? Nikimbilie wapi? Hata hiyo akasema hata wakati ya gizani Mungu ni nini? Ni mwanga, anamumulika. Hata gizani anafanya nini? Anamumulika. Mungu anatuona kila wakati, kila mahali. Na ndio sasa nataka tuangalie katika Methali 28. Hapa sasa nikuchukua hatua kwa sababu tulisema zile fadhili za Mwenyezi Mungu usipochukua hatua hauwezi pona. Methali 28 mstari wa 13. Afichaye makosa yake hatafanikiwa. Amen. Unapoficha makosa yako utafanikiwa. Kwa sababu hakuna wakati unakubali makosa na utapona. Amen. Amen. Unapoadhibiwa sasa chukua hatua, kwa sababu tumesema fadhili za Mwenyezi Mungu ni nyingi, na ni kweli ziko. Amen. Yeye ni mwenye fadhili nyingi, lakini lazima tuchukue hatua. Hapo tunaambiwa, maandiko hapa inatuambia afichaye makosa yake hatafanikiwa. Usiwe mtu wa kuficha dhambi zako mbele zake Mwenyezi Mungu. Hata kama uliua mtu. Amen. Enda mbele zake, kwa sababu unajua ukishaadhibiwa si umeadhibiwa. Kwani kuna kitu kimebaki? Ukishaambiwa kaa kando, si wewe uko kando ya barabara. Mwambie yote sasa. Mwambie ukweli wako wote. Mwambie niliua. Amen. Hata kama umevunja umbo shingo, mwambie nilivunja umbo shingo. Amen. Mwambie yote, kwa sababu hata usipomwambia na anajua. Sasa unamficha nini? Unajua watu wanataka kujificha na ikiwa nyinyi inaitwa nyasi. Na ikiwa moja basi mtu anataka kujificha na nyasi. Imagine mtu kama mimi nimejificha na nyasi. Hebu angalia microphone sasa nimejificha na microphone. Hii ni nyasi. Hii sasa hii ni nini? Hii itanisaidia kweli? Mungu anataka mtu ambaye moyo ambaye unashtuka. Mtu ambaye ako tayari kutubu dhambi zake, kwa sababu tunapompa mioyo yetu, ukitubu kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, Mungu ni mwaminifu. Amen. Ukikiri ya kwamba umetenda dhambi, yeye ni mwaminifu, atasikia ombi lako na atakujibu. Amen. Lakini kama tunaanza kujificha na nyasi na kuanza kusema maneno mengi, hiyo yote haitatusaidia. Hapo tumeambiwa afichaye makosa yake hatafanikiwa. Kwa hiyo kuanzia leo, ikiwa umepata adhabu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu tumeambiwa maandiko yanasema atakuja kutuosha na kutusafisha kama mtu asafishaye chuma. Aoshe wazao wa Lawi mpaka mtolee dhabihu ambayo inakubalika. Amen. Amen. Hebu tujiangalie tafadhali. Ukipatwa na adhabu ya Mwenyezi Mungu, sio wakati wa kusema mambo mengi, ni wakati wa kunyenyekea mbele zake ili zile fadhili ziweze kukufikia. Hapo chini tunaambiwa, lakini anayeungama na kuyaacha atapata rehema. Amen. Yule ambaye anaacha makosa yake na anayeungama makosa yake na kuyaacha. Amen. Mtu ambaye anatubu. Kwa sababu ndio hata Mungu ametupea nafasi ya siku hii ya leo ili tuje mbele zake tutubu dhambi zetu. Amen. Ndio tuweze kupata rehema. Ndio ile fadhili, zile fadhili zake siwe kusotufikia. Kwa sababu maandiko yanasema tukisema hatuna dhambi, amen, tunajidanganya wenyewe, si ndio? Tukisema hatujatenda dhambi, hata Mungu tunamfanya kuwa mwongo, kwa sababu amekwisha sema zote tumetenda dhambi na tukapungukiwa na utukufu wake. Kwa hivyo ni vizuri tujue ya kwamba sisi ni wenye dhambi. Tunapoadhibiwa, tuchukue hatua ya haraka ya kutubu dhambi zetu, ndio zile fadhili za Mwenyezi Mungu ziweze kutukaribia. Kwa sababu maandiko yanasema, lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na mwadilifu, atatuosha na kutuondolea uovu wote. Kwa sababu sasa hapa kilicho cha maana ni Mungu akuondolee uovu wote. Ndio sasa ile, unajua hakuna kitu kizuri kama kuwa na ushirikiano mwema na Mungu. Amen. Hiyo na sio jambo la kawaida. Amen. Hiyo ni muhimu sana. Kwa sababu unajuanga sasa kila kitu iko shwari. Kwa sababu unapoenda kumulilia unajua amesikia, atatenda. Lakini ukiwa kando, si mambo yatakwenda vibaya. Tuwe watu wa kunyenyekea mbele za Mungu. Na ndio nataka tuangalie katika Luke 18. Tuangalie ule sasa Mfarisayo na mtoza ushuru. Kidogo tuone hapo mambo iliendaje. Ndio sasa tuangalie na tuone tunasili kwa pande gani. Luke 18:9-14. Alafu Yeshua akaliwaambia pia mfano wa wale ambao wanajiona kuwa wema na kuwadharau wengine. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali. Mmoja Mfarisayo na mwingine mtoza ushuru. Huyo Mfarisayo akasimama akasali kimoyomoyo, Mungu nakushukuru kwa vile mimi si kama watu wengine, walafi, wadanganyifu
au wazizi. Namshukuru kwamba mimi si kama huyu mtoza ushuru. Hiyo ni ombi kweli? Nafunga mara 2 kwa juma, natoa zaka sehemu ya 10 na pato langu. Lakini yule mtoza ushuru akiwa amesimama kwa mbali. Sasa hapo ndio kunyenyekea sasa. Amen. Lakini yule mtoza ushuru akiwa amesimama kwa mbali bila hata kuinua macho yake mbinguni, ila tu akajipiga kifua kwa huzuni, alisema, Mungu unionee huruma, mimi ni mwenye dhambi. Na waambieni huyo mtoza ushuru alirudi nyumbani akiwa amesamehewa, lakini yule mwingine sivyo. Kwa maana kile anayekweza atashushwa, na kile anayeshusha atakwezwa. Amen. Mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu anataka tuwe watu wa kunyenyekea. Amen. Kwa sababu Mungu anataka tuwe watu wa kunyenyekea, watu ambao sio wa kujiona, moyo mnyofu na mtiifu, moyo wa kunyenyekea. Amen. Ndio tuweze kupona haraka. Hebu nataka tuangalie unajua ufalme huu Mesia akiongea alisema ufalme wa mbinguni, alifananisha ama alisema ni wa watu walio, yani ni watu walio kama kwa ajili, yani ni kama watu walio kama watoto. Amen. Amen. Alisema ufalme wa mbinguni ni kwa ajili ya wale walio kama watoto. Amen. Amen. Na akasema hapo chini akasema usipokuwa mtu wa kunyenyekea kama huyo mtoto mdogo, hata utafanya nini? Utaingia. Kwa sababu mtoto si unaona mtoto unamchapa akikimbia na hapo akirudi akorosa so safi. Lakini sisi tunapopata adhabu tukienda na hapo, mtu amefura, anafura mwezi mzima. Sasa mwezi mzima kama umefura, utapona lini? Jiulize swali. Si utakufa? Kwa sababu umefura, Mungu anasimama tu pale anangoja ukuje sasa unyenyekee. Ni pale tulikuwa naambiwa Mungu ako hapa. Na wewe uko wapi? Unataka Mungu akuje mahali huko, haiwezekani. Kwani Mungu na kitu unajua sisi ndio tunaomba kwa Mwenyezi Mungu. Nipe nguo, nipe chakula, nipe school fees, nipe nini? Kwani Mungu na kitu amekuomba? Kabla hujakuweko alikuweko tu. Yeye ni wa kitambo na sio kitambo gani? Kabla hatujazali. Hata ni vile anatuwaza tu mambo mengi. Ni vile anatupenda. Ni vile tu ilikuwa ni mpango wake. Amen. Kwa sababu kazi ya Mungu ni wanadamu. Ni wanadamu. Na sasa tuliumbwa ili tuwe tunatii ama tunamtukuza. Sasa tunauliza ukifura namna hiyo utasaidika namna gani? Hebu tunataka tuangalie Kaini. Kaini alikuwa mandara wa kwanza. Amen. Yeye ndiye alichinja brother yake akamumaliza. Amen. Damu ikamwagika mchangani katika hali na ikawa inaongea. Hebu tuone wakati alienda mbele zake Mwenyezi Mungu waliongea namna gani? Hiyo ni Mwanzo 4:10 to 15. Na imagine huyo ni mandara. Amen. Mtu ambaye aliua. Wewe umeua? Na bado Mungu wetu ni mwenye fadhili nyingi. Na ni mwenye upendo mwingi sana. Amen. Imagine anasikiza mandara wa kwanza. Amen. Hata wewe utakusikiza. Si ndio? Hebu tusikie. Mwenyezi Mungu akasema, umefanya nini? Damu ya ndugu yako yanililia kutoka udongoni. Sasa wewe umelaaniwa. Utailima tena ardhi yenye rutuba ambayo kama kinywa umeipokea damu ya ndugu uliyemuua. Ukilima ardhi haitakupatia tena mazao yake, utakuwa mtu wa kutangatanga asiye na makao maalum duniani. Hebu tusikie naye hapo chini alisema namna gani. Kaini akamwambia Mwenyezi Mungu. Sasa Kaini ameenda kunyenyekea wapi? Mbele zake nani? Mwenyezi Mungu. Na alikuwa ameua. Nataka tuangalie mfano na tujue tunasiri kuwa tunaenda kunyenyekea mbele zake, tunachukua hatua kunyenyekea. Kwa sababu ikiwa sasa mioyo yetu yote tunakumkasikia Mwenyezi Mungu, hapo tutakuwa tumepoteza njia. Kaini akamwambia Mwenyezi Mungu, adhabu yangu ni kubwa mno, siwezi kuistahimili. Amen. Sasa alienda kujitetea mbele zake Mungu. Kwa sababu alisema ile vile ameadhibiwa sasa. Aliangalia kaona hiyo uzito hataweza kufanya nini? Kustahimili. Tazama leo umenifunza kutoka ardhi yenye rutuba na mbali nawe. Basi nitakuwa mtu wa kutangatanga asiye na makao maalum duniani. Na yeyote atakayeniona atanifanya nini? Ataniua. Mungu akafanya yani akambadilishia ile adhabu. Amen. Mungu ametuambia, ametupa nafasi tuende tuojiane kuhusu dhambi zetu. Hebu tusikie alimwambia. Lakini Mwenyezi Mungu akamjibu, la sivyo. Atakayekuwa wewe Kaini atalipizwa mara 7. Si unaona sasa amembadilishia ile adhabu.
tunaambiwa tuende mbele zake Mwenyezi Mungu tunyenyekee. Nataka tuangalie mtu kama Yona. Tuangalie Yona ni 3. Tuangalie watu wa Nineve. Yona ni 3:4 mpaka 10. Tusikie. Alipowasili baada ya kutapikwa pale, amen. Alipowasili katika ule mji, tusikie. Alipowasili, Yona aliingia mjini na baada ya kutembea mwendo wa siku nzima, akaanza kutangaza bado siku 40 tu na mji huu wa Ninewe utaangamizwa. Amen. Akawapasha habari wale wenye kile kijiji. Bado siku 40 tu na mji huu wa Ninewe utaangamizwa. Hebu tusikie wanaye watu walifanya namna gani. Basi watu wa Ninewe wakaamini ujumbe wa Mungu. Wakatangaza mfungo na kwamba kila mmoja wao mkubwa kwa mdogo avae vazi la gunia kwa ishara ya kutubu. Amen. Tunaona wamechukua hatua kwa haraka. Kwa sababu mtumishi wa Mungu amefika, ametangaza na baada ya kusikia ule ujumbe wa Mungu, wakafanya nini? Wakaamini. Hapo tunaambiwa kwamba unaposikia neno kutoka kinywani mwa Mwenyezi Mungu, uwe mtu wa kuamini, maneno ya Mwenyezi Mungu usiatilie shaka. Amen. Kuwa mtu wa kuamini. Ndio ukishaamini utachukua hatua na utapona haraka. Tuendelee. Habari zikamfikia mfalme wa Ninewe, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake rasmi, akajivika vazi la gunia na kuketi katika majivu. Kisha mfalme akawatangazia wakazi wa Ninewe, mimi mfalme pamoja na wakuu wangu natoa amri hii: pasiwe binadamu yoyote, ng'ombe au mnyama yoyote wa kufugwa atakaye onja kitu chochote. Ni mwiko kwa mtu yeyote au mnyama kula au kunywa. Watu wote na wanyama wavae mavazi ya gunia. Kila mtu amwombe Mungu na kumsihi kwa moyo, naam, kila mmoja na aache uovu na ukatili wake. Huenda Mungu akabadili nia yake, akaacha kutukasirikia tusije tukaangamia. Bwana asifiwe. Amen. Hao ni watu ambao walionyeshana mambo ya kunyenyekea. Kwa sababu hata mfalme, kila mtu, hata wanyama, ikawa hakuna kula wala hata imani, hata mfalme akivalia magunia. Sio ni ishara ya kunyenyekea. Mungu anataka sasa watu wako na roho ama mioyo ya aina hiyo. Wanaposikia neno lake wananyenyekea, ndio wanapona haraka. Nataka kuangalia Wafalme wa Pili 2:1-6. Wafalme wa Pili 1:1-6. Wakati huo Hezekia aliungua sana, karibu kufa. Ndipo nabii Isaya mwana wa Amozi alipomwendea na kumwambia, hivi ndivyo anavyosema Mwenyezi Mungu, panga mambo yako sawa sawa katika nyumba yako, kwa kuwa utakufa utapona. Amen. Hiyo ni nabii alikuwa, maneno ya Hezekia alikuwa amepashwa habari na nabii, akaambiwa atakufa. Hebu tuone naye alifanya nini. Hapa nataka tunaongea kuhusu kunyenyekea. Hezekia akageukia upande wa ukuta na kumwomba Mwenyezi Mungu akisema, Mwenyezi Mungu, nakusihi ukumbuke jinsi nilivyokutumikia kwa uaminifu na kwa moyo wangu wote na kutenda yaliyo sawa mbele yako. Hezekia akalia kwa uchungu sana. Amen. Unajua ukisikia neno kutoka kwa Mwenyezi Mungu lazima utetemeke. Hebu tuseme tu ukweli. Amen. Kwani unafikiria huyo ni nani kama ameongea kuhusu wewe? Lazima ushtuke. Amen. Lazima utetemeke kwa sababu huyo ni nani kama ameongea kuhusu wewe? Na unajua yeye ndiye ameshikilia maisha yako, yeye ndiye kila kitu. Amen. Unajua binadamu hawezi bila msaada wa Mungu. Ule msaada ukiondoka, sasa wewe utakuwa hauko tena. Kwa sababu sasa yani unaweza fahamia na chochote kile. Amen. Lakini unajua tukiwa huku ndani tunafurahia sana kwa sababu tuko na ulinzi, tuko na kila kitu. Katika ile supermarket ya Masai pale wanasema kila kitu kila siku. Naye ukiwa na ushirikiano mwema na Mungu, uko na kila kitu kila siku. Amen.
Huyu naye aligeukia Hezekia kalia kwa uchungu sana. Lakini kabla Isaia hajapita ua kwa kuketi, neno Mwenyezi Mungu likamjia likisema, rudi ukamwambia Hezekia, mkuu wa watu wa Mwenyezi Mungu, mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wa babu yako Daudi, nimesikia ombi lako na nimeona machozi yako. Nitakuponya na baada ya siku 3 utakwenda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Amen. Amen. Mungu anataka tunyenyekee namna jinsi hiyo sasa. Unapoadhibiwa usiwe mtu wa kusema mengi. Nyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu, utapona haraka. Amen. Kwa sababu hata Mungu ataona sasa wewe umekuwa ule utiifu. Zile fadhili zake kwako zitakujia haraka. Nikimalizia nataka tuangalie Waebrania 12. Kwa sababu pia naona muda wangu unanipiga hapa. 12:5 mpaka 11. Je, mmesahau yale maneno ya kutia moyo ambayo Mungu anakutaka nyinyi kuwa wanawe? Amen. Si tulisoma hiyo? Mwanangu, usidharau adhabu ya Bwana wala usife moyo anapokuonya. Amen. Unaambiwa wakati Mungu anapokuonya usidharau adhabu yake. Kudharau ni wakati unaenda kusema mambo mengi. Unaambiwa usidharau. Wala usife moyo anapokuonya. Moyo wako usifure. Amen. Kwa sababu ukiona moyo wako umefura utakubali, si ndio? Kwa sababu Mungu akikwambia umekosea, ama for example kama nimekukosea wewe, ama nimeambiwa nimekukosea, alafu nitokea hapa nikwambie, hiyo acha tuitumie kama mfano. Kama nikiambiwa, tuseme tu nimeambiwa nimekukosea, alafu nikuje nikwambie, unajua maneno Mwenyezi Mungu ya kuaminika, ya binadamu ya uongo. Alafu nikuje nikwambie kama nimekukosea nisamehe, hapo nimeomba msamaha? Hujaomba. Kwa sababu kama nimekukosea, sasa nikuonyeshana ule alisema umekosea hata hujatambua. Jinsi ya kwenda mbele zake Mwenyezi Mungu tukiwa tunyenyekee kwa heshima bila unafiki. Amen. Amen. Na tutapona haraka. Tunaambiwa namna gani hapa? Vumilia adhabu kwani ni mafundisho. Mungu huwatendea nyinyi kama wanawe. Amen. Kwa sababu tuna baba. Tunaambiwa yeye anatendea kama wanawe. Maana ni mwana gani asiyeadhibiwa na baba yake? Lakini msipoadhibiwa kama wana wengine, basi nyinyi si wanawe, bali ni wana haramu. Kwa hivyo ukiona tu uko kwa Mwenyezi Mungu na unatenda mambo mengi maovu na hakuna kuuliza swali. Amen. Hapo jiulize swali. Amen. Amen. Kwa sababu ni kama ashakutupa. Amen. Kwa sababu ukiwa huku ndani na akuulizi na unatenda maovu, na pale alisema akifanya maovu nitamrudi, si ndio? Kama hujaona kama hajakurudi na umekuwa ukifanya maovu, chunga sana. Uenda ushatupa ama uenda sasa uko upande ule mwingine, kwa ule mzee mwingine. Lakini zaidi ya hayo, sisi tunawaheshimu wazazi wetu waliotuzaa hapa wanapotuadhibu. Basi tunapaswa kumtii zaidi baba yetu wa kiroho ili tupate kuishi. Wazazi wetu hapa duniani walituadhibu kwa muda kama wao wenyewe walivyoona kuwa vyema. Lakini Mungu anatuadhibu kwa ajili ya faida yetu wenyewe. Kwa sababu anatuokoa na maisha haya ya sasa na maisha ya kuzimu. Ndio wakati wa sasa tuwe na ushirikiano mwema, na wakati ujao pia tuwe na ushirikiano mwema. Kwa sababu mwisho wa wokovu, hata ama maisha haya ya wokovu, si ni kurithi ule ufalme. Kwa sababu wale siliwaambiwa kuna zile ahadi waliahidiwa, si ndio? Wale wana wa Israeli. Amen. Kwa sababu hata sisi katika huo ukoo mteule, hata hizo ahadi bado ni zetu. Amen. Na unajua mwisho wa safari hii ni ule uhai, ama ni kutuzwa ule, kwa sababu Mungu Mesia anasema ako mlangoni, haja upesi na zawadi mkononi, kumlipa kila mmoja kulingana na matendo yake. Tuwe watu wa kunyenyekea mbele za Mungu, tukijua ya kwamba mwishowe tutavuna. Lakini Mungu anatuadhibu kwa ajili ya faida yetu wenyewe, tupate kushiriki utakatifu wake. Kuadhibiwa si jambo la kufurahia, bali ni la kuhuzunisha. Lakini wale waliofunzwa kuwa na nidhamu, mwishowe watavuna tuzo la amani kutoka katika maisha ya hadi. Amen. Hao ndio tuli. Amen. Kwa sababu pale mwisho tunataka tumalize vizuri. Na tukasema asiyempenda mwanawe amwadhibu. Amen. Lakini anayempenda umwadhibu mapema. Amen. Ndio amuonye na maisha ya kuzimu. Ndio kwa sababu pale mwisho tunatarajia na tuko na imani na tunatumainia ya kwamba tutaurithi ule ufalme. Mungu hadi zake ni za kweli na za kuaminika.
katika wana wa Israeli ahadi zote alitimiza. Hata nasi pia amekuwa akituahidi akitimiza. Tuna imani ya kwamba hata siku ile ya mwisho, ikiwa tutaishi kulingana na maisha ya utakatifu. Kwa sababu ukisema katika hiyo 14 nasema, jitahidi kuishi kwa amani na watu wote. Ishini maisha ya utakatifu, kwa sababu hakuna mtu atakayemwona Bwana bila ya maisha kama hayo. Ikiwa tutaishi maisha ya utakatifu muda wote ambao Mungu ametupea, amemtujalia hapa duniani, mwishowe tutavuna taji ya uhai. Maandiko nasema kuadhibiwa si kitu cha kufurahia, si ndio? Lakini adhabu si kiboko, inasafisha nafsi. Tukubali pia adhabu ya Mwenyezi Mungu ndio tuoshwe. Unajua sisi ni wafanyakazi pamoja, msi ndio? Ukitaka wakati wazee wetu walikuwa wanavuna wanategezea kahawa huko, si walikuwa wanatoa ile sakas. Sasa hii njia hatujaipitia na tunajua njia iendao katika uzima ni nyembamba. Sasa hatutaki kutolewa sakas. Tukubali tutolewe sakas ndio tuweze kuzaa zaidi. Kwa sababu tusipokuwa na huyu Mesia, au tusipokuwa na ushirikiano mwema na Mungu, hatuwezi kufanya chochote. Amen. Maandiko yanasema bila kuwa naye hatuwezi kuzaa. Na kwa sababu tumeitwa ili tuweze kuzaa matunda, lazima tuwe na ushirikiano mwema na Mungu na tuishi kulingana na wito ambao tumeitiwa. Bwana atubariki. Amen. Bwana alibariki neno lake. Amen. Aliye na masikio na asikie yale Roho anayoyaambia makanisa.